Hey bwana, mambo vipi? Tupo Korogwe mjini hapa, naitwa Mashi. Kuna maneno endelea kusikika masikioni mwa Tanzania at mama anaupiga Mwingi. Sasa swali ni moja tu, Watanzania wanaelewaje kauli hii? Na kama kwanza wameshakusikia kauli hii, na kama wameshakusikia wanaelewaje? Na kama wanaelewa wanaizungumziaje? Brother, habari size? Asalama. Kwa jina naitwa bwana Omari Abasi Rua, ni mwenyekiti wa Taila Yanga Korogwe. Ebo na hapa nimekutana na mwenyekiti wa tawi la Yanga Korogwe. Sasa sijajua kwamba jirani yake hapa ni Yanga au ni Simba. Baadaye tutaweza kujua. Brother, ushawahi kusikia kauli ya bwana mama anaupiga Mwingi? Ndiyo, kauli nishaisikia. Kwa Watanzania, kwa viongozi au wapi umesikia? Nimesikia kwa viongozi, kwa watu wa kawaida nimesikia maneno kwamba mama anaupiga Mwingi. Aha, kama kauli umeshaisikia kwamba mama anaupiga Mwingi, wewe unaielewaje kauli hii? Maana ya mama anaupiga Mwingi ni kwamba mama anafanya vizuri. Mfano, 23.3% pale ameupiga Mwingi. Mwenyekiti wa Yanga Korogwe anasema mfano, 23.3% mama kapiga Mwingi. Kaongeza watumishi lakini. Pamoja na hivyo kaupiga Mwingi kwa sababu kawafurahisha, kafanya vizuri kwa watumishi. Lakini pia tutategemea pia mama atafanya vizuri kwa sisi wajasiriamali. Mama amefanya vizuri kwa 23.3%. Unafikiria itakutaje wananchi wa kawaida hiyo 23%? Itatukuta kwa mfano kama kwenye bucha yetu ya Mwanatanga hapa, itatukuta kwa sababu mwananchi akipata ile 23.3% ile itamwongezea kipato kidogo. Basi atakuja kuchukua nyama hapa, nyama safi na bora ataipata hapa Mwanatanga. Okay, hivyo unaweza ka ina sehemu nyingine yote mzunguko ina maana utakuwepo. Ongezeko lolote kwenye kipato inasababisha mzunguko kwenye matumizi inawakuta kila baadhi ya watu. Sawa sawa. Brother, habari ya saizi? Salama, habari ya saizi. Jina lako? Mimi naitwa Deus Mutasingo almaarufu Deo Muta. Nao umekaa na brother hapo umetulia kabisa. Sema yeye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Korogwe mjini. Wewe ni timu gani brother? Mimi ni mwenyekiti wa tawi kubwa nchini. Tawi kubwa sana nchini, linafahamika. Naitwa Viva Yanga International. Viva Yanga International. Kumbe wote ni wa Yanga wamekutana hapa. Eh bwana, swali ni moja tu. Je, umeshakusikia kauli ya mama anapiga Mwingi? Na kama umesikia, wameielewaje? Na kama wameelewa, wanaizungumziaje? Sisi ni Amashi TV. Mimi nimesikia swala mama anaupiga Mwingi. Ni kwa mimi kama mjasiriamali tunafarijika kwamba kuona mama ameongoza hiyo 23.3% ambayo ile impact wafanyakazi wanapokuwa wanaongezewa kipato, circulation ya pesa inakuwa kubwa mtaani. Lakini sasa mimi ambacho ili niweze kuikamilisha hiyo kauli ya kupiga Mwingi kwa mama yangu ambayo inazungumzwa na vyombo vingi vya habari, mimi ninaposubiri tu ni mahali ambapo tuliahidiwa kwamba bei ya mafuta itashuka. Mimi bei ya mafuta itakaposhuka ndio hapo sasa nitakapoyathibitisha haya maneno ya kuupiga Mwingi kwa mama yangu, kwa sababu mafuta ndio yanaamua maisha yetu. Unaweza ukapandisha mishahara ya watu, sawa, jambo jema, lakini ili tusafirishe bidhaa zetu kwa sisi wajasiriamali, niweze kutoa ng'ombe kwa Isewa, nimlete machinjioni, natakiwa nitumie mafuta. Mafuta yakishuka, basi hii kauli ya mama kuupiga Mwingi itatamalaki. Lakini kwa ile aliyofanya kwa wafanyakazi, mimi nampa big up mama kwa anaupiga Mwingi. Lakini tunaomba sasa atutizame na sisi wajasiriamali, kawaona wenzetu watumishi walioajiriwa kwenye hizo sekta za umma. Sisi wajasiriamali ambao ndo tuko wengi, sisi wakulima na wakulima na wajasiriamali ndio tuko wengi kuliko watumishi wa serikali. Atutizame sasa na sisi. Na sisi anatutizamaje? Sisi ni kwenye mafuta tu, akitupunguzia pale basi hata pembejeo zitashuka. Mheshimiwa Deo Mutasingwa, ukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ukipata nafasi ya kumwambia neno walau moja, utamwambia nini? Mimi nitamwambia nampongeza apunguze bei ya mafuta. Asante. Kwa tunapozungumzia kuupiga Mwingi kwa mama, maana yake tunafananisha na namna Viva inavyopiga Mwingi kwenye klabu yake, lakini ikilinganisha pia na namna ambavyo klabu ya Yanga mabingwa mara 28 wa kihistoria wanavyopiga Mwingi. Wewe angalia zile sambusa za jana, shehe. Sulikuwa unaziona zile sambusa? Eh? Goli ngapi zile?
inaitwa ne, sio nne, inaitwa ne. Umeona eh? Hivi unaweza ile style ya ile style unakumbuka vizuri? Eh? Majana amepiga goli nne. Goli nne. Hebu simama ndio upige ile style. Koroge, kiongozi wa koroge basi simama baada ya upige ile style. Hebu tuende na mchele. Hata tuende na tuende kwa 1 2 3 nipige kwa cha cha. Hii anapiga mara 5. Cha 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 cha. Kacha. Matatu. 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 Pa pa pa. Wa. Tena pa pa pa. Wafu. Ya tatu ndio natetema sasa. Sasa. Sasa usiyo tulirekodi. Twende tuanze upya sasa ya kwetu haya. Mara 2 tunaenda. Sito haya. Pa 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 pa. Hey bwana, hao ni mashabiki wa Yanga Dar es Salaam Afrika. Baada ya kuzungumzia upigo mwingi kwa mama, tunawaaga namna hiyo. Asanteni sana. Wasiroge ule uwanja pale. Hawezi, hawezi, hawezi sana. Sisi ni Amash TV, karibu sana. Subscribe channel yetu. Mungu akubariki sana. Sisi ni Amash TV. Asante sana Amash TV.